Hali ya taharuki imeweza kutanda eneo la Kayole huko ni Naivasha County ya Nakuru kufuatia ajali ambayo imehusisha gari la abiria na basi ya chuo kikuu cha Pwani ambapo inakisiwa takriban watu 14 wameweza kupoteza maisha yao kwenye ajali hii. Vile vile OCPD wa eneo la Naivasha anayefahamika kama Samuel Waweru ameweza kuthibitisha ajali hii huku akisema kuwa bado upelelezi unaendelezwa kufahamu kwa kina ni nini ambacho kilisababisha ajali hii. Mwandishi wetu wa habari Laban Muhenda anatuelezea. Watu wapatao 14 wakiwemo wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani wamepoteza maisha yao katika ajali iliyofanyika barabara kuu ya Naivasha kuelekea Nakuru katika eneo la Kayole. Mahali hapa accident imefanyika, ukirudi kwa maktaba ama pahali data zinawekwa utaona mahali hapa within 2 months pameaguka hapa saidi ya magari 6 na yote huwa yanaaguka kwa hii mtaro. Obilagu ni kwamba na kilio cha wegi hapa na Naivasha mzima ya kwamba huu mtaro tuliwekewa hapa kama hawata ufunika juu basi wa isibwa kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale ile gari hao yale maisha tumepoteza pale haingepotea. Ajali hii ilifanyika mwendo wa saa 6 mchana baada ya basi ya chuo kikuu cha Pwani kupata itilafu na kugonga matatu iliyokuwa na abiria 14 kutoka nyuma. Kulingana na walioshuhudia ajali hii, basi hilo lilionekana kuendeshwa kwa mwendo wa kasi na dereva alishindwa kulidhibiti kufuatia itilafu za breki, na baada ya basi hilo kukwepa magari kadhaa barabarani likagonga matatu hiyo. Imefika pare ndio imekuwa na spidi kubwa, si tumeionea pare ikiwa na spidi ya juu, nayo Nissan ilikuwa inachomoka ikaigonga ikatupa control ikaenda basi Nissan ndio imeanzia, then basi ikaenda pare bere ikaanguka. Hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake ika slow down juu ya kuruka brakes kuruka bump ikapigiwa honi na ikaasiwa mataa, still haikuondoka kwa barabara. In case hata ingeondoka tu kidogo, huu dereva wa basi angeweza kuslice hii lori inapanda na hii Nissan. Sasa juu ya dereva wa Nissan kutotoka kwa barabara akagongwa akaenda mbele, kugongwa kwenda mbele still akagongwa second time akarushwa kwa mtaro. Kwa sasa majeruhi wamepelekwa katika hospitali tofauti huku miili ya walioaga ikihifadhiwa kwenye makafani ya kaunti ya Nakuru. Wale ambao walikuwa kwa Nissan wote karibu wote ni kama hawakuwa hai. Tumesefu watu wengi, lakini wengi kwa Nissan wameenda tu hivyo tukiona, na lakini wengi tumeweza kuokoa, tumeokoa wakaenda district. Akizungumza na wanahabari OCPD wa Naivasha bwana Samuel Waweru alisema kuwa basi hilo lilikuwa njiani kupeleka wanafunzi kushiriki katika michezo ya vyuo vikuu mjini Eldoret, huku wakiongeza kuwa uchunguzi maalum umeanzishwa ili kubaini kiini cha ajali hiyo. Nikiripotia Runinga Mzalendo, mimi ni Laban Muhinda.